Hello guys, usije ukabeti bila kutazama video hii, kwa sababu video hii itakufanya uweze kuelewa vitu gani ambavyo wameplani ili kuweza kukuchanganya wewe uweze kupoteza pesa yako. Tumetoka mwezi wa 4 na tumeingia mwezi wa 5. Automatically kwenye application zao huwa zinabadilisha mifumo pindi inapohama mwezi huu kwenda mwezi mwingine. Sasa nataka uelewe jambo moja. Inapofika saa 6 ya usiku, siku ambayo inabadilisha tarehe kutoka tarehe ya mwezi huu kwenda tarehe ya mwezi mwingine, kuna mifumo ambayo wamekuwa wakiichakata ndani ya mwezi mzima, na mabadiliko, mapendekezo ambayo wao watayapendekeza, ambayo mwezi ujao tuweze kuweka mifumo ya aina hii. Basi automatically baada ya kufikia huo muda wa saa 6 ya usiku, huwa mifumo yote katika hizi application zao hubadilika. Kwa hiyo namna gani ambayo unaweza kufanya? Kitu pekee ambacho unaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba unakinzana nao. Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uweze kusubscribe na uwe wa kwanza kuweza kupata video pindi nikiposti video nyingine. Kama wewe ni mgeni, basi na kuomba uweze kugusa hiyo subscribe button, halafu uguse alama ya kengele. Ukishagusa hapo itahitaji wewe uweze kuweka all notification. Utagusa tena ili iwe all notification. Hiyo itakuwa video zangu zinakufikia moja kwa moja. Kila mafunzo nitakayekuwa natoa yanakufikia moja kwa moja. Sasa twende moja kwa moja kwenye status au strategy yetu ambayo nitakwenda kukufundisha muda huu. Nini ufanye pindi unapofikia mwanzo wa mwezi mwingine? Hapa niko katika interface ya FanSport. Nitatumia hii kwa ajili ya kukuthibitishia au kukupa mwanga uweze kujua kwenye hizi market nini kinafanyika. Sasa mimi nitaingia kwenye all kama hivi, na hapa tunaona kuna game hii ya kwanza ambayo ni ya Leeds United atacheza na Burnley saa 4 ya usiku. Hii ni saa ya East Africa. Sawa, Afrika Mashariki ni saa 4 ya usiku itachezwa. Sasa nisikilize kwa makini sana. Tunavyoitazama hii mechi, tunaona kabisa kwamba huyu wa nyumbani ana opportunity kubwa ya kupata matokeo, akiwa na odi ya 1.35. Hapo nadhani unaelewa vizuri sana. Sasa sisi, kumbuka nimekueleza lazima ukinzane kwenye nyakati hizi za mwanzo wa mwezi, lazima ukinzane na mawazo yao, kwa sababu hapa wameweka mawazo. Sawa, wameweka mawazo kwamba huyu wa nyumbani ana uwezo mkubwa wa kupata matokeo, na ni sahihi kulingana na fomu yake na hali ya performance aliyokuwa nayo karibuni. Kweli ana nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo. Sasa sisi nini tunachotakiwa tufanye hapa? Tunatakiwa tuingie kwenye ndani ya option zao ambazo wameziweka, kwa sababu tukienda moja kwa moja randomly hapa tutajichanganya. Sasa kipi ambacho tunatakiwa kufanya? Tunatakiwa kuhama kwenda katika option zingine ambazo zinaendana na ushindi. Kwa nini nasema zinaendana na ushindi? Kwa sababu ukisema nyumbani anashinda, manake haipo tu kwenye hii nomo, kuna hizi ambazo zingine. Ngoja ni kuonyeshe kinachosababisha nyumbani ashinde ni nini. Kinachosababisha nyumbani apate matokeo,
kuna kitu kinaitwa shot on target. Hii ndio inayosababisha wa nyumbani aweze kushinda au wa away aweze kushinda. Kwa nini? Kwa sababu usipopiga shuti ndani ya goli huwezi kupata matokeo. Sawa? Na wote tunakubaliana hilo. Ili mtu afunge goli lazima apige shuti kwenye goli. Na ili liwe goli ni lazima lipite katika milingoti ile miwili, wa kushoto na wa kulia, mpira upite katikati yake. Hiyo ndio tunahesabu goli. Sasa ukishapita katikati tayari hiyo linaitwa goli, na automatically hii itaandikwa shot on target. Sasa shot on target, kuna shot on target ambayo kipa anadaka, lakini inaitwa ni shot on target. Afu kuna ile ya goli kwamba umepiga shot on target lakini umefunga, ile nayo inahesabika shot on target. Lakini ile kwa tafsiri nyingine inaitwa kwamba yani tuseme wamebadilisha kutoka kwenye shot on target kuwa goli. Hapo nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Kama hujanielewa vizuri basi huenda utanielewa mbele ninapoendelea kukuelezea jambo hili. Sasa mimi nitakuja hili eneo. Kumbuka market imetueleza ya kwamba huyu wa nyumbani ndiyo mwenye uwezo wa kushinda. Na ukitazama shot on target kwenye ushindi wa nyumbani amepewa odi ndogo 1/21. Nini maana yake? Kwamba bado wamempa favor kwamba yeye ana uwezo wa kupiga mashuti mengi zaidi yaliyolenga lango. Sawa? Kwa hiyo sasa nini tufanye? Sasa sisi tutakuja kwanza kwenye total shot on target ambayo ni hii. Tukifika hapa tutatazama hizi odi ambazo wameziweka hapa. Odi ambazo wameziweka hapa zinaonyesha wazi kwamba uwezekano wa kutokea shot on target zaidi ya 8 upo. Yani in general kwa mechi nzima uwezekano wa kupatikana shot on target zaidi ya 8 upo, ambaye ni hii hapa. Sawa? Ambaye ni hii. Sasa kama uwezekano huo upo, maana yake nini sasa ambacho tunataka kukifanya? Kutoka kwenye hii unatakiwa urudi nyuma hatua moja, ambayo ni hii hapa, ambayo tunaweka 7.5, kwamba hii ni over 7.5 shot on target na odi yake ni 1.59. Maanake hii inakuwa ni nzuri kwako wewe. Sasa mimi sitakwenda kuitumia hii, nitakwenda kubadili, kupingana nao. Nisikize kwa umakini sana. Nitakwenda kupingana nao kwenye eneo la advisor. Tunasema each side. Yani mfano wa hapa kuna total away, kuna total home. Umeelewa vizuri? Hapa kuna total away, kuna total home. Kwa hiyo tunaona mtu wetu ambaye alikuwa wa kwanza kuweza kuwin shot on target alikuwa ni wa nyumbani. Sawa? Lakini mimi nakwenda kupingana nao, nasema nakwenda kumfuata wa away ambaye ni huyu. Kwa hiyo nitaingia hapa total 2, maana ni wa away, total of shot on target wa away. Sawa? Katika eneo hili sasa tumepewa hizi odds ambazo ziko hapa. Tukitazama over 2 ina 1.46. Yani shot on target zianzie 3 kwenda juu. Sawa? Alafu shot on target 2.5 ina 1.89. Lakini over 3 manake kuanzia 4 kwenda juu
odd yake ni high ambayo ni 2/47. Mmenielewa vizuri? Sasa tuje kwenye under. Under 3 ina 1/45. Maana yake kati ya hii 2/47 na 1/45, maana yake yenye walau 80% ni hii ya under 3. Sasa ukishaona kwamba hii ina uwezo wa kutokea, manake zikaanzia short on target 3 kushuka chini, manake sisi tunakuja eneo linalofuata ya chini yake ambaye ni hii hapa, ambaye hii sasa inasema under 3.5, ambaye ni huku over 3.5 ina odd 3. Manake hapa sisi tuko salama kabisa. Umenielewa? Manake odd yake hii ni odd kuanzia 1/40 kushuka chini, ambaye ndio hii hapa. Kwa hiyo baada ya hapa tuki move ahead hatua moja tunakutana na 1/32. Kwa hiyo ndio itakayetufaa siku ya leo. Kwa hiyo hapa mimi nimechambua kwa design hiyo ambayo nimepata timu 3 ambazo total odd yake ni odd 2/12. Kwa hiyo hii ni odd ambayo iko salama. Kama itatokea tofauti ni because of football, kwa sababu hii ni prediction, tunatumia strategy, tunatumia baadhi ya mbinu mbalimbali ili kuweza kugundua vitu kama hivi. Kwa hiyo events hapa ni 3, total odd ni hizo hapa. Kwa hiyo hapa hata kama ukaweka kiasi fulani, yes, inaweza ikakuoffer. Yes, inaweza ikakuoffer kwa sababu ni moja ya tiketi ambayo imechambuliwa kwa utaratibu, kwa kufuata kanuni, kwa analysis iliyokizi vigezo. Kwa hiyo moja kwa moja hapa unaweza ukafanya chochote na usiwe na wasiwasi, lakini kumbuka hivi vitu tunavifundisha kwa ajili ya elimu ili uweze kuongeza knowledge juu ya hizi market ambazo wanaziweka. Kwa hiyo kuwa makini kwa sababu hizi ni prediction. Guys, thank you so much. Thank you so much. Na mimi hapa siku yangu ya leo inakuwa imevuka hivyo. Nadhani hapa huwezi kuniuliza chochote kwa sababu kila kitu kinaonekana kwenye screen yako. Kama unahitaji mambo mbalimbali kuhusiana na uchambuzi wa timu, nitaweka maelezo hapa kwenye description hapo. Utasoma description vizuri utaelewa. Kuna maelezo nitaweka hapo, utayaelewa vizuri kabisa. Thank you so much.